Aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais hapa nchini katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, bwana George Wajakoya, ambaye ni mwandani wake Raila Odinga, ameweza kutangaza kwamba Mungu hana furaha na uongozi ambao upo mamlakani, akirejelea uongozi wa bwana Ruto upande wa Ikulu kuu. Akizungumza mnamo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023, George Wajakoya aliweza kuelezea kuwa utawala wa Rais William Samoei Ruto unajificha kwa maombi yanayofanyika upande wa Ikulu kuu kila siku ya Jumatano. Bwana George Wajakoya alielezea kuwa utawala wa bwana Ruto umekuwa ukiongoza maombi upande wa Ikulu kuu, ili hali wao wenyewe si wokovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana George Wajakoya alielezea kwamba bwana Ruto amekuwa akidedea kupiga sapoti mapenzi ya jinsia moja hapa nchini Kenya ya LGBTQ, ili aweze kupata msaada kutoka taifa la Marekani. Nikiweza kumrukuu George Wajakoya, aliweza kusema kwamba nasikia kule Ikulu kuu watu wanaenda kuomba kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hiyo ni uongo mtupu, ili waweze kupata msaada kutoka Marekani, George Wajakoya aliweza kunena. Bwana Wajakoya alieleza kuwa kutokana na maombi ya uongo upande wa Ikulu kuu, huenda matunda yake yakawa mabaya zaidi, sababu Mungu hayupo na furaha na Ruto. Nikiweza kumnukua, aliweza kusema kwamba hao watu, mimi natabiri na niliweza kutabiri kifo cha Magufuli, watu watakufa hivi karibuni kwa sababu wanachocha Mungu, Wajakoya aliweza kumalizia.